Without the necessary, the relevant services nye watu wa KPLC nafaa watupatie, then insecurity tapanda. In the past few days tumeweza kurecord a few incidences, watu kuibiwa na kupigwa ngeta kwa different areas, hapa kwa street, kwa barabara and all that stuff. Instead watu lete transformer yetu, walikuja na kamjukuu ka transformer kale kadogo. Of which inamaanisha ile transformer ilikuwa ina contain sisi wote, hatungeweza kuipata. Hatuna stima, tunaambiwa sijui tuko na nini, sijui tuko na nini. Ningeomba watu hapa watuambie. Giza hii tukiendelea kukaa nayo, kusema ukweli, hatuko kwa njia ya usawa. Hata watu wa Kenya Power wanatugonganisha na maskari. Kulingana na wale walikuwa wameapply that number, ile transformer ilikuwa ingeweza kuhudumia wale waliapply mwanzo. Sahi watu wamekuwa wengi, kuna connection ya halali na kuna zile zingine ambazo si halali. Inalete overload. Sawa sawa. So hiyo ndio inafanya stima yetu inapotea, tunakaa in darkness.